diwani, huyu diwani wa Ngamiani Kusini, mtoto wa nani, Mtanga Aweso, naye ajue peoples, Chadema katiba mpya. Ndugu zangu wanatanga, viongozi wangu wamesema mengi tu. Kila aliyepanda hapa amezungumza ni jinsi gani sisi kwa zaidi ya miaka 62 Watanzania mlioipa dhamana imeshindwa kutekeleza matarajio ya wananchi. Ndugu zangu vijana, kama hamjui, wazee wetu walidai uhuru wa nchi hii ili waweze kupambana na maadui watatu kwa wakati ule: umaskini, ujinga na maradhi. Leo baada ya miaka 62 ya utawala wa sisi, maadui wa Tanzania, maadui wa wanatanga wameongezeka. Sisi ndugu zangu ni wezi. Serikali ya sisi ndugu zangu ni wezi. Vijana wamesema hapa, wamezungumzia wilaya uko juu, Mwigulu Mchemba, kwa baraka za mama huyo anayeupiga mwingi, ana trilioni moja na milioni 700, hazijulikani zimekwenda wapi kwenye standard gauge. Ndugu zangu, na tunaposema sisemu imeshindwa, wasikilizani kauli zao. Mama anasema mimi najua mnakula, lakini basi msile kuvimbiwa. Kama kuaruhusu amefanya nini? Anasema mimi najua mbuzi anakula kwa urefu wa kamba yake. Kama kuaruhusu amefanya nini? Na kama mpaka ndani ya bunge la system watu wanazungumzia wizi, wizi, huyu mama mpendwa Samia yuko wapi asichukua hatua? Yanayofanyika wizi unaendelea ndani ya nchi hii. Ndugu zangu, una baraka za mama Samia na serikali yake. System dhulma. Kwani Magufuli alipokuwa na wadhulumu wa vyeti feki, mama Samia hakuwepo? Mpango hakuwepo? Sio kufukuzwa vyeti feki hapa? Mtu ametumikia nchi miaka 30, mwezi ujao anastaafu. System hii chini ya Samia na Magufuli wanamtumbua mtu, hapati haki zake. Watu wa Omogo mpo? Hebu panda hapo. Karibu. Nenda kilio cha Bukoba, wamezulumiwa ardhi zao. Nenda Mapojoni, unaijua yote. Hivi sasa wanaambiwa wako chini ya mwekezaji. Ndugu zangu, baba utatoka. Karibu. Haya. Mama ameleta kilio na Chadema ndio kimbilio lao. Mbogo imevunjwa, nyumba zaidi ya 200 zimevunjwa, hivyo vibanda wanavyoviita, lakini ndio nyumba za Watanzania. Wapo pale tangu 1985. Wamtafuta umi mpaka kwa tochi hawamuoni. Leo wako Chadema, ndio kimbilio lao. Karibuni sana na tutapambana. Tutamwambia umi usituonyeshe kukata kiuno kwa tiloni. Tatua matatizo ya wananchi. Karibu. Nenda kwa safu. Leo hii chini ya serikali hii mtu amestaafu anastahili kulipwa 120, anaambiwa ukipewa zote utazila, tunakupa milioni 40. Kama sio wizi nini? Sasa amesema halidi hapa. Ufisadi ndio unaoendelea. Taasisi za dini
nao wamegeuka macho wa mama. Mashehe mapadri wamegeuka macho wa mama. Ala. Sema tupinga ushoga. Sasa wone mpinga ushoga nani? Amesema ndugu yangu Halidi hapo. Kwani hizi shule tulizoambiwa wanazifungia hivi sasa zinaendesha elimu ya ushoga aliziruhusu nani? Ha, ha, atengwa nchi za ambiwa. Hakuna ofisa elimu. Hakuna waziri. Mbona wakuwajibika? Sisi ndugu zangu watu wa Tanga, ushoga ni sera yao. Wamesema ndani ya bunge. Tuna hakika umuamo, leteni mashine tupimane. Ala. Sasa kama wabunge wenyewe na wasiwasi kwamba na wao ni mashoga, wanaagizia mashine wapimane. Washangane ni mtoto na Rashid Jumbe akiwa shoga. Asante. Mashehe juzi wanaandamana. Hivi sasa inakwenda sheria ya ndoa. Sheria ya ndoa inayokwenda kutungwa hivi sasa kwamba msichana asiolewe mpaka afikishe umri wa miaka 18 inapingana na sheria za Kiislamu. Ndugu zangu, Uislamu umeruhusu miaka 14 15 kwa mazingira maalum watoto wetu waolewe. Sasa wewe mtoto umempeleka shule zenyeni hizi, watoto 200 darasa moja, kafika la 7 haelewi chochote, hajui kuandika wala kusoma. Ili akae nyumbani angoje mpaka miaka 18? Sisi wanaandaa sasa kundi la wadangaji kupitia sheria ya ndoa inayozuia watoto wetu wasiolewe chini ya umri wa miaka 18 kinyume na sheria za Uislamu. Maana yake sisi inaandaa kundi la wadangaji. Mashehe wetu wako wapi? Kimya, wamemwachia Shehe Ponda peke yake. Ndugu zangu, sisi tumeshindwa. Sijui waliwaambia nini. Umeme 1027 wakapita wote. Samia Mpango 1027 inawezekana mkaa Masika mkaa mwatia umeme alipokufa Magufuli? Haiwezekani. Wewe ulikuwa wapi Samia? Yapangu 1027 wewe ulikuwa wapi? Wale wote tulioaminishwa kwamba wanatumbuliwa na Magufuli, kwamba ni mafisadi chini ya serikali hii ya Samia, ndio wanaurudishwa serikali. Shamba wapi linahusika na Neema ya Mchechu Mbogo? Sijuzi karudishwa kapelekwa Ikulu. Hazina yote ya Tanzania imekabidhiwa fisadi tuliambiwa na Magufuli. Ndugu zangu, suluhu ya hili tuungeni mkono na Chadema. Jiandikisheni kupata kadi ya Chadema ni 2500 mwaka mzima. Tuunganishe nguvu tuendelee sisi madarakani. Ndugu zangu, Naumi ndani ya jiji la Tanga mpaka leo hatuna hospitali ya wilaya. Umi ndiye waziri wa afya. Tanga mnakufa kwa maradhi yanayoweza kutibika. Mbunge wenu Umi yupo uko Geita na kwani? Niwaombe ndugu zangu, tuzinduke, jiungeni na Chadema. Na mimi binafsi pamoja na wenzangu tumejiunga na Chadema kwa kuwa kule tulikotoka tuliona hakuna chama. Tulikwenda ACT tukagundua ACT na Mama Samia lao moja. Mama na upige mwingi. Tumekuja Chadema kwa wapambanaji. Hapa Tundulizo, hapa Eche, hapa Mwamba Mbore. Na ni kuna
Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu MP Online TV.